Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shunaskitchen, na leo tutaangalia jinsi ya kupika pilipili ya carrot nzuri sana. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Na hapa niko na carrots kiasi, unaweza kutumia kiasi ya grams 500 mpaka 700, zikoshe, uzipare ama uzimenye. Na unaweza kuzikata size kama hii, kama ni za duara ama nyembamba refu. Hapa niko na pilipili mbuzi zinazowasha sana, inategemea unapenda kiasi gani. Nimeweka kiasi ya pilipili 10. Na napenda ziwe laini, zisiwe zile ngumu ambazo ni fresh zaidi. Hapa niko na kiasi ya kikombe kimoja kasrobo cha pilipili za kijani, zile refu, na nimezikata kata. Na vile vile hapa niko na pilipili nyekundu refu, si lazima lakini nakuwa napenda kuongezea, lakini kama huna si lazima. Haya ni mafuta kupikia nusu kikombe. Maji ya malimau ama ndimu kikombe kimoja, ama kama una vinegar unaweza kutumia. Na tomato puree nimetumia kiasi ambacho mtaweza kuona wakati wa kupika. Hapa niko na spices zangu ambazo ni curry powder kijiko kimoja kikubwa, bizari ya pilau kijiko kimoja kikubwa, pilipili manga kijiko kimoja kidogo, paprika kijiko kimoja kikubwa, na achar masala vijiko viwili vikubwa. Hii masala unaweza kuipata maduka ya Wahindi sana. Na kijiko kimoja kikubwa cha kitunguu saumu pamoja na nusu kijiko kikubwa cha chumvi. Kwenye sufuria ama pani ya nafasi, weka mafuta ya kupikia na ukaange carrot kwa muda wa dakika 3 mpaka 5 mpaka zilainike kiasi. Inategemea na ukubwa wa carrot ulizikata vipi, kama ulizikata za duara nene ama ulizikata zile refu na nyembamba. Tumia moto wa kiasi kuzipika ama kuzikaanga mpaka zipate mafuta na lainike kiasi sana. Baada hapo weka kitunguu saumu pamoja na spices zote isipokuwa achar masala, pamoja na pilipili zote isipokuwa pilipili za kijani. Sikuweka pilipili za kijani kwa sababu sikupenda zilainike sana kwa vile nilizikata kata, lakini kama utapenda basi unaweza kuweka. Pika ama endelea kukaanga karoti zako na pilipili ziendelee kuiva. Kama nilivyosema, napenda kutumia pilipili ambazo ni laini ili ziive haraka. Baada ya hapo hakikisha unapika kwa moto wa kiasi. Baada hapo angalia karoti zako kwa mwiko, kama zinakatika kirahisi basi tayari na kuendelea na steps nyingine. Na sasa hivi nimeweka pilipili zangu za kijani, achar masala pamoja na chumvi kiasi. Kwa vile ni pilipili ambayo tunaenda kuweka maji ya malimau mengi, basi unaweza kuhitaji chumvi zaidi ya hiyo. Na nimeweka kiasi ya vijiko 3 vya tomato puree. Tomato puree naweza kusema ni lazima kwa sababu ndio kitu ambacho kitapendezesha zaidi ama kufanya pilipili yetu iwe na muonekano mzuri zaidi. Changanya vizuri kila kitu. Kikisha changanyika, weka maji ya malimau kikombe kimoja ama maji ya ndimu, lakini kama utakuwa na vinegar unaweza kuweka vinegar. Hakikisha unayotumia ni ile ambayo haina harufu, otherwise inaweza kuharibu ama kuleta harufu nyingine kwenye pilipili yako, unless uwe hujali ile harufu yake, ama zile vinegar zilizo na harufu mimi zinakuwa zinanishinda. Pika pilipili yako mpaka uone carrot zimesha lainika. Na nimeweka bizari ya mchuzi, sikuitaja lakini napenda kuweka. Vile vile nimeongeza na chumvi tena kidogo. Pika pilipili yako mpaka iwe nzito kiasi. Ukiona imeshafikia size unayotaka, zima moto na iwache ipoe kabisa. Pilipili inakuwa inapendeza zaidi muonekano wake wakati ikipoa kama hivi mnavyoona, imependeza na inanukia vizuri sana.
Na imeshamaliza pilipili yetu hii. Unaweza kula na chakula chochote, wali aina yoyote, iwe pilau, iwe biriani, ama chakula chochote ambacho mwenyewe utapenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu ya leo. Please niambie kwenye comments umeionaje hii recipe. Na kama umependa basi please usiwache kulike, kuweka comment yako hapo chini na kushare link ya hii video na marafiki zako. Pia kama hutaki kupitwa na kila video mpya ambayo nitakuwa na posti, basi hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe.